Kwanza ni lazima pawe na connection nzuri baina ya huyo scouting na mwalimu. Ni lazima scouting yao anapata ripoti ya mara kwa mara kutoka ya bench la ufundi linataka nini. Bench la ufundi ndio ambalo litamdirect scouting kwamba sisi tunahitaji hichi, tunahitaji hichi, tunahitaji hichi. Hiyo sasa ndio ambao sasa itahitaji mtu ambaye yuko na hilo jicho la kuona kwamba huyu mtu ana hicho kitu ambacho bench la ufundi linakitaka. Uwezo kaona kwa mechi moja, kwa mechi mbili, ni lazima uwe na mtu awe anakifanya hicho kitu kwa consistency, and then unaweza kuprove kwamba Mo yupo vizuri kwenye ile eneo, anaweza akatufaa katika hili. Lakini pia yani hutaki tu kuangalia je ni mzuri anaweza kutosha. Lazima pawe na je ataweza kucheza katika timu yetu kwa namna ambavyo anacheza huku, kwa sababu kuna aina nyingine ya mchezaji kwamba Jack Grealish namna ambavyo alikuwa anacheza Sevilla si namna ambavyo anacheza ndani ya Manchester City. Ni role nyingine ambayo Pep Guardiola ameweza kumbadilishia. Kwa hiyo ni lazima pia uangalie je ataweza kuwa katika hizi roles ambazo mwalimu anaweza akampatia. Lakini ni mara nyingi inakuwa ni mtu ambaye anahitaji awe na hiyo vision, kwa sababu scouting sio uone Diga anafanya nini sasa hivi. Ni lazima ujue Diga anaweza kufanya nini akija katika timu yetu. Lazima uangalie passing yake, first touch, lazima uangalie namna ambavyo anaweza kupata spaces, namna anaweza kukimbia, availability yake uwanjani. Hivyo ni vitu ambavyo ni lazima uwe unaviconsider pale ambapo unataka kumfanyia scouting mchezaji fulani. Kijana ameiva. Kwangu na kwako. Kwangu? Mimi leo ndo naongoza hapo. Okay. Kwa mfano sasa wewe umekuwa chief scout wa Yanga, maana Brown nilimpa Simba. Wewe ni chief scout wa wananchi. Na tunajua kwa sasa hivi wananchi bana ni bata batani. Sio kuwepo na link nzuri kama ambavyo ameweza kuzungumza. Kwa pande wangu nadhani kwenye hao watu watatu, kwa maana kwamba nazungumzia sijui niongezee na watu na board, yani board, mkurugenzi wa ufundi, au watu wa scouting, lakini pia bench ya ufundi. Hawa watu wanatakiwa kuwa na mahusiano mazuri sana, wanatakiwa kuwa na ukaribu. Lakini pia mkurugenzi wa ufundi, huyo scouting pamoja na bench ya ufundi wao wanatakiwa pia kuangalia. Alafu kuna yule mtu ambaye nadhani anakuwa na issue ya uchambuzi pia. Huyo muhusishe kwenye bench ya ufundi. Kwa sababu wao anaenda anasema, anaangalia bwana nimemuona huyu mchezaji yuko hivi na hivi. Sasa anapowasilisha kwa bench ya ufundi, nadhani wao wanatazama kutokana na mifumo ya mwalimu, flow ya timu na DNA za club, basi huyo anaweza katufaa. Kwa hiyo hawa watu nadhani wanatakiwa kuwa na cheni ambayo inafatana na ina mzunguko mzuri sana kwa upande wao. Lakini hivyo vitu vingi ambavyo anaviangalia pia kwa mchezaji, kutokana labda mwalimu wetu ni mtu ambaye ana approach sana kuhusiana na high pressing. Ni mwalimu ambaye labda anacheza low block, sio? Ni mwalimu ambaye anatumia back 3. Napoenda kumtafuta beki na pale mwalimu atapoamua kuopt back 3, atakuwa na hiyo nguvu ya kuweza kutengeneza huo compact, kuhakikisha kwamba timu inabaki salama. Ama pale tunapoamua kucheza high pressing kama timu, ni mchezaji ambaye atadeserve kwenye huo mfumo, ana pace. Kwa nadhani ni vitu vingi ambavyo wanatazama. Lakini pia bench la ufundi wao wanampa guidance ambazo za kwamba kama unaenda kutafuta mchezaji, nadhani hivi vitu vitakuguide ya kwamba huyu ni mchezaji ambaye atakuwa na packages ambazo sisi tunazitaka kwenye mifumo yetu au kwenye timu yetu. Kwa hiyo vitu anaenda vinamuongoza, lakini hahitaji mchezaji kumuona mara moja. Yani kwamba mchezaji katufunga kwenye hiyo game, basi huyu mchezaji tunamchukua. Japo na hiyo inaweza ikae inasaidia, lakini uwe na jicho kali sana la kuona hata huyu mchezaji hajatufunga ama kacheza kawaida, lakini unaona huyu mchezaji ana kitu extra. Kwa hiyo nadhani ndio vitu vingine ambavyo wanavitazama. Na hapa kibongo bongo ukijumuisha hiyo mambo yote ambayo yanatakiwa kuwa kama cheni fulani hivi, bado kuna sifa unazikosa kwa utendaji wa hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Mbona Edgar anapenda kutukumonya maneno? Hakuna kabisa. Yaani hapa kwetu labda mchezaji atufunge, labda tusikie mchezaji huko alikuwa na wika sana, tunaenda au mpacha mmoja asikie mchezaji wake na mpacha mwenzake anamtaka aende kugombania na mchezaji ya poti. Vitu hivyo vinafanyika. Lakini jana kulingana na ripoti ambayo alitutumia, ni huyu ni chief scout wa klabu ya Mamelodi Sundowns, Masandanawana hawa anaitwa Tera Maliwa. Alisema kwamba scouting ni kitu ambacho kipo tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Yaani mtu kimwambia scouting anajua tu ni kwenda kumwangalia mchezaji, kuingia YouTube kuangalia video clips zake, kwenda kumsajili basi. Lakini alisema kwamba vilabu vingi vya Afrika vinaferi sehemu hiyo. Okay, kwa maana kwamba mara nyingi waga vinaangalia maisha ya mchezaji kwenye YouTube. Yani ubora mchezaji wanaangalia tu kwenye YouTube au some video clips, then bas wanakuwa wanaridhika naye hapo. Lakini kuna maisha ya mchezaji nje ya kiwanja. Kama maisha ya mchezaji nje ya kiwanja hayaendani pia na timu yenu, hata kama na kiwango bora hawafai. Kwa hiyo alisema kwamba yeye binafsi yake kitu anachofanya kwanza na ana download sio YouTube clips zile, anatafuta games, full game kabisa 5 mpaka 6 za hiyo timu ambayo mchezaji anachezea. Alafu baada ya hapo kila video ya game anaangalia zaidi ya mara 2. Kwa unaweza kujua, unaweza kuona ni kwa muda gani anaoangalia. Lakini baada ya hapo huwa anapunguza zile, tunasema anakatakata vipande ambayo vya weak point pamoja na strong points. Yani kwamba anaangalia kitu gani kizuri kwa mchezaji na kitu gani si kizuri kwa mchezaji. Kwa nini? Unapokuwa kabla haujafikisha ile report kwa technical bench, inabidi wewe ukiwa kama chief scout uwe umejiridhisha. Yani uwe umejiridhisha kwamba okay, nataka nimsajili Brown, lakini kwa katika hizi video 6 nilizoziangalia Brown ni mzuri akiwa anashambulia kutokea kushoto. Lakini Brown ni mbovu kwenye kufanya marking. Akishapoteza mpira ni mchezaji ambaye ana delay kufanya recovery. Kwa vitu kama vile akishavinote pembeni, anaenda kufanya presentation kwa katika benchi la ufundi. Sasa inategemea na timu yenu benchi la ufundi itakuwa na nani. Labda kuna makocha, kuna kocha msaidizi, kuna mwalimu wa fitness, yani benchi nzima la ufundi anapelekea report. Kwamba okay, mchezaji huyu Brown nimemcheki, yuko 1, 2, 3. Vitu fulani yupo vizuri, vitu fulani haiko vizuri. Kwa hiyo baada ya pale kama benchi la ufundi likipendezwa na ile report, nipo hapo sasa technical chief chief of scout anakuwa anapata ile green light, anakuwa anapata go ahead kwenda kumwangalia mchezaji kwenye mechi halisi. Na huwezi kumwangalia mechi moja, anakuambia at least mechi 3. Kwa nini? Anakuambia mchezaji unapomwangalia mchezaji kwenye TV ni tofauti na uwanjani. Anakuambia kwenye TV siku zote kamera zinafuata mpira ulipo. Yani kamera hazifuati yule mchezaji ambaye unamtaka. Kamera zinafuata mpira ulipo. Kwa hiyo kitu kama hicho ambacho unataka umuone mchezaji akiwa on the ball na off the ball, kwamba okay, huyu mchezaji akiwa hana mpira positioning yake ikoje, akiwa hana mpira yani football knowledge yake ya kuread the game, anawezaje kusoma mchezo, anafanyaje vitu akiwa off the ball. Alafu pia hata on the ball anakuwaje. Unajua ukiangalia mpira kwenye TV na ukiangalia mpira live ni vitu vili tofauti. Kwa aligusia vitu kama hivyo alisema, lakini sana sana anaangalia pia maisha ya mchezaji nje ya kiwanja. Huyu mchezaji anapenda vitu gani nje ya kiwanja? Ana stare gani kubwa nje ya kiwanja? Je, hivi vitu vyake anavyovipenda tukimleta kwenye timu yetu tunaweza tukaishi naye? Kwa hiyo kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna wale tunalaumu wachezaji hapa wamekuja kama Father Bernard, lakini maisha yake nje ya kiwanja, Bernard Morrison alikuwa anafahamika. Ni mtu wa vurugu, ni mtu wa fujifujo, alafu anakuja mnataka tena mwanzo kumfungia. Kosa ni la nani hapo? Ili hali kwamba taarifa zake mnazo tokea hapo awali. Kwa hiyo nafikiri bado kwenye issue ya scouting kwetu haipo, yani haipo juu sana wala haipo chini sana. Tupo same fulani hapo katikati, tuna hang lakini tukiweza kudevelop nafikiri kuna bidhaa bora sana sokoni tutaendelea kuzipata.